Negushanyo ishogereire title deed cia migunda iyo gukorwo citaumite na ugwo kuhe mweke turia nimi kwendia migunda ya meba kiheri ria magatire migunda ya otene kuma mwaka wa ngiri imwe na magana kenda ma mirongo mugwanja na ithano. Negukumio iratafanirio na umenyo wa atongoria a wathani wa matura. Umuthi mucemanio ugutafanitio kumenyithia ameba haria wabici ikinyitie uhoro wao ugitirio thutha wa cibu wa Captain Ngwenyi kuhe muingi mukana wa gwikinyia mucemanio-ini ucio. Kuri ameba acio maugite ucio ni undu wa gukomereria ngui iria ingitumuka hindi o yothe andu makigitira indo ciao. Mimi naitwa Ngige Joseph na ndiye secretary wa mutukanio na yale ambao tumekuwa tukiendelea nayo au yale alifanya tufanye huu mkutano ambao msimamisho ni kwamba tulitaka kupeana progress yetu ya mkutano ya kutoka tuingie kwa ofisi hapa Kiptangwanyi. Riu mareda minister Mwamure wa migunda za Kijeru kuroro horo ucio uri wa mbere wona athurimu na kindirwo kuona ati we ni muikari wa Naikuru na ni ataukitwo ni thina uria ukoretwo ukigumira kambuni nyingi cia migunda kaunti-ini ino. Gukinyiria riu ameba kambuni iyo ni marikitie kuneana maratathi ma registry ya kambuni iyo kuri ministry ya migunda niguo mathuthurio na muoroto wa kuruta title deed rungu rwa mubango wa kuneana title deed uria wiriga kurugirio ni president wa hau gatene Uhuru Kenyatta. Tunamuomba saa hii waziri wetu wale alichaguliwa na rais wetu William Samoei Ruto ambaye yeye ni bwana Njeru, tafadhali shika hii mambo ya hapa Kiptangwanyi with a seriousness it deserves. Na PS Warads, bwana Charles Hinga, tafadhali, wewe ni mtu wa Nakuru, historia ya Kiptangwanyi imejulikana for a long time. Utakubalia namna gani na wakati ule tulifika hapa 1975 ulikuwa shule, ulikuwa wewe na wazazi wako wakifanya kazi na wakipata mahindi kutoka kwa haya mashamba. Tafadhali kujeni wote, tunaomba Hinga, tunaomba Njeru, tafadhali, this is the time tumalize haya mambo yote ya Kiptangwanyi. Come with the IBC, wacha IBC itoe register. Wananchi sisi wote wa hapa Kiptangwanyi tunajuana, hata ukifika kwetu tunajua ni nani tuko naye for the last 47 years. Na hiyo title deed zote zile zilikuwa zimetolewa, tafadhali, with a big consolation iwekwe. Riwa ikari acio ni maikitie ritana kuri thirikari nene na thirikari ya kaunti igirire niguo marutirwo title deed ciao na mahote kuneo. Ningiugwa atiriri, mundu ugwitwo Ruto witu na njuge ni president witu na rigathi witu rigathi aroigire ati we niwe ukung'eng'ana na maundu ma guku thi atuhe title. Uguo rigathi atuhe title nake mundu ugwitwo Susani oke tuo uguo moigaga ni megutuhe title, matuhe title. Tungeambia Ruto hivi aingiria shamba ya Kiptangwanyi, hata Susan Kihika tungetaka waangalia macho mbili, kwa sababu wale wako hapa machivu na hakuna kitu wanatusaidia. Giriforti Rotana TV, jitagwo Duta wa Kariuki.